unadhania ni? Ah, nilikuwa natania tu, nilikuwa ni utani tu. Mke wangu ni utani tu mke wangu. Ah, no, no, mimi ni mke wangu, mimi ni mke. No please. Sasa marendio hiyo ni naongea bado ndio. Hebu niambie. Sasa unasema hata kama mimi mwanangu mko na komo sio. Wacha ikae hapa mke wangu. Mimi. Hebu angalia mlango. Ah, wacha nayo. Ah, mke wangu unachoma kitu. Mlango tayari ulisaribu. Kuleta fundi aunde hakuna. Unatakanga aje mwanaume wewe? Unatakanga aje? Fanya hivi, fanya hivi mke wangu. Sasa ulikuwa nafungu naenda wapi? Dakika kidogo nimekuacha hapa tena unatoka. Ah, nataka kutoka. Si umeniambia kwamba kuna miti ulifieka kwa bomu. Miti nilikata nikauza nikakununulia kitu kizuri ukule. Ukiona ukinona hivi ni venye nakuunda. Kwani unafikiri uliuza miti? Kuna miti nilikuwa nimeambia mtu kuna miti nilikuwa nataka hiyo miti za juu miti zote mkangu wacha anga utani wewe. Sasa nataka aje? Unataka aje? Si ulikula vizuri? Ulikula vizuri unileta mwanamke mkorofi kama maiti iliyo laniwa kweli. Uliza unileta chakula wewe unanizungua mwanamke unanizungua nimekuuliza uliuza miti enda uone kasi yenye imefanyika kwa samba afta kuuza miti enda uone na jioni tena unakula nyama. Ndekula nyama. Mwanamke ananisumbua kama iti leo laniwa kweli. Oh, unasumbuliwa lakini ukikula kitu kizuri usumbuliwi. Unataka kucheka. Ah, mwanamke mzuri bwana wewe. Kitu gani wewe? Hata mambo yako ni ngumu sana. Enda huko. Yaani naluhui. Mwanamke anafanya kila ambacho akile kimemwambia afanye. Sasa nilimwambia hizi miti asiuze. Nikamwambia hizi mandizi, sasa angalia ni ameharibu shamba langu kabisa. What is this? What is this? Yani kazi yake tu ni kuangalia mimi nafanya hii, mimi nafanya hii. Lakini huyu mwanamke itabidi arudi kwao. Because I can't accept this. Mama yangu. Hey! Huyu lazima ataenda kwao. Kijana, nikuite kinjana, nikuite nani? Ati umesema nini? Rundia, sinja kusikia. Ebo nirundirie before nikufikia hapo mahali umesimama hapo. Hapana mke wangu nilikuwa natania. Nilikuwa natania tu. Nilikuwa nadhania nini? Ah, nilikuwa natania tu. Nilikuwa ni utani tu. Mke wangu ni utani tu mke wangu. Ah, no mke wangu, mimi ni mke wangu. No please. Umenitesa, umenisumbua kila saa. Sasa marendio hiyo ni mimi naongea ama ni rendio? Hebu niambie. Ni wewe. Ni nini unakusumbua na kwa hii ya kiyako? Hata kumbe mimi mume wangu mkono kwa msiro. Sikiza. Juzi hapa tumefuna mahindi. Ni mimi nimeng'ang'ana kwa samba nikaweka mahindi kwa nyumba. Si ndio? Nikikwambia ataleta mboga auwezi. Kulima auwezi. Kasi ni marendio. Sasa mke wangu sasa. Ndizi mbona zimevunjika ndizi? Nauliza tu kwa unyenyekevu mke wangu. Nikwambia nini? Nikwambia hii miti itakunja kuharibu chakula hapa. Usiki. Sasa nifanye nini? Nimeikata iondokee hizi ndizi ili chakula ifanye. Mbona umeharibu jamani mke wangu? Isijaribu. Ngoja utaona venye itakuwa. Na wacha sikiza. Sikiza. Mwanaume ni kukaa kwa mboma kutengeneza. Ungetengeneza singeharibu. Lakini vile kusinda nikufanye aje? Unataka nikufanye aje? Najaribu kukutengenezea mboma ikue safi. Mke wangu sasa mke wangu ndio umeharibu vitu. Nataka kupanda. Sasa mke wangu umeharibu kila kitu. Umewahi kata njembe kulima? Umewahi? Sikia. Kuanzia sasa nataka kukuambia hivi. Kukula ni seria. Mimi ndio nitakuwa naeleza venye unakula. Na nikisema ukuli imetosa, utakutanga hiyo redi yako. Mke wangu, ni kama umesahau uliolekea mluya mwenye kuna hapi tete kukula mke wangu. Mluya ndiki. Mimi nakula mke wangu, mimi kama ni ukwalo mimi, sasa mimi sikia. Nakula. Mimi sina. Na within 2 minutes uwa umenifuata nyumbani haraka. Mambo yako hiyo sasa kisikia. Mke wangu jamani, wewe nizungua huyu. Mimi wewe nizungua huyu mke wangu huyu.